Yes, mambo vipi? Hopefully wote mko poa na mnaendelea vizuri na trading. This week actually sijawa na good results kwa sababu ya busy, sometimes pia majukumu pia yanakuwa yananibana. Kwa hiyo kuna trades zinakuwa zinanipita, nyingine nakuta nakuwa zimechelewa na vitu kama hivyo, lakini akijaribika kitu. Sasa leo nilikuwa nataka kuonyesha the way jinsi setup ya EURUSD asubuhi nilivyoishare wakati iko hapa juu, wakati ilikuwa ipo kwenye hii consolidation, wakati ilivyokuwa kwenye consolidation hapa asubuhi, ilikuwa mita hii hapa ya consolidation. Leo asubuhi mapema kabisa nilishare mpaka kwenye group. Sasa ninataka nielekeze namna ambavyo mtu ungeichukua hii trade, unaona ilikuwa hivi. Kwa hiyo kabla sijaendelea na chochote kile, hakikisha una subscribe kwenye hii channel, alafu pia hakikisha una like, alafu vile vile make sure kama una swali, una kitu au una nyongeza, una pongezi nini, acha comment hapo chini, mimi nitapita nayo. So hii ni EURUSD nilishare asubuhi kwenye public group ambayo nafikiri ni hii hapa nimeshare wakati asubuhi ilivyokuwa hapa. Unaona, ukiangalia hapa asubuhi ilikuwa iko hivi, ilikuwa mida ya saa 3 na dakika 43, then chini nikaweka intraday trend ni bullish, kwa hiyo to expect kuona EURUSD atabai. Hopefully nilikuwa nategemea kwenye New York session abai, na tangu jana kwenye webinar ya jana nafikiri nilielezea kitu ambacho na expect kwenye EURUSD. So nilivyorudi jioni hii hapa, kwa sababu nilikuwa nimetingwa, nilivyorudi jioni hii hapa nikakuta tayari imeshatembea, almost imetembea kuanzia hapa ilipoanzia kumove, imetembea zaidi ya pipsi 40, lakini target yetu ilikuwa ni kama pipsi 30 hapa juu. Hii ni intraday, na of course kwa mtu wa intraday, yani utakiwa kuwa in pipsi nyingi, pipsi 30 40, na depend na structure jinsi ilivyojitengeneza. So kwa hiyo baada ya kuona hivi ipo kwenye consolidation, then ikawa na hii inducement point yetu ya inducement, ambayo traders wengi walikuwa wanataka kubai eneo hili hapa. Unaona, hili hapa ndio eneo ambalo traders wengi walikuwa wanategemea kubai na walibai. Unaona, hili hapa eneo. Unaona, kwa hiyo price ilipofika hapa ikawa induce kweli. Unaona, wakawa induced hapa, stop loss zikawa hapa chini. Unaona, wakabai, ikawanyanyua kidogo, alafu baadaye ikaja ikahit stop loss. Baada ya kuhit stop loss, then price ikawa nategemeaje kwenye hii order block, mwisho siku ikaishia kwenye imbalance hapa. Baada ya kuishia kwenye imbalance hapa, boom, price ikafanya ikatembea. Na always price inapokuwa inafikaga hapa maeneo, aidha kwenye imbalance au kwenye order block, means kwa mfano kama hii dakika 15, hii ndio ilikuwa ni higher time frame yangu intraday, higher time frame. Baada hapo una drop kwenye 1 minute, so 5 minute ni 1 minute ndio inakuwa ni kama entry time frame. Kwa hiyo baada ya kudrop kwenye hii hapa 1 minute ambayo ndio kama entry time frame, ukiangalia vizuri price ilivyokuja kutapu hapa ikawa imetengeneza flip. Unaona, hii ni flip kwa sababu hapa tulikuwa tuna liu supply. Baada ya hii supply kuwa broken hapa, then tunakuja kuwa na nini, na demand somewhere here. Unaona, somewhere yeah, this one, this level hii hapa inakuwa nini, ni demand, supply to demand. Unaona, so price inapokuwa inakuja hatutakiwi kubai hapa. Unaona, hatutakiwi kubai eneo hili hapa. Kwa sababu gani hatutakiwi kubai hapa? Ngoja ni hide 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 this one. Unaona, hatutakiwi kubai hapa. Kwa sababu gani? Hii yote inakuwa ni SMT, smart money trap. Unaona, price imeenda imebreak supply, then hii point inakuwa ina turn kwa demand. Kwa hiyo hapa ina act kama flip au SMT, smart money trap. Kwa hiyo point ambayo tulikuwa tunategemea kubai ilikuwa ni kwenye hii hapa demand zone. Hiyo ndio demand ambayo nilikuwa nategemea kufanyaje, kubai. Hiyo ni
ninaniliwa ni demand no. Kwenye hii zoni ya blue ni rangi gani nzuri? Unaona kwenye hii zoni ya blue, kwa hiyo ndio kwa nategemea kufanya kubai, lakini nilivyokuja hapa ilifanya tunaita liquidity sweep, ika sweep hizi lows zote hapa. Unaona hii ni 1 minute nikafanya liquidity sweep. Baada ya kufanya liquidity sweep hapo, tukawa tuna kitu tunakiita single candle order block. Hii candle ambayo imenaniliu ime break hizi na niliu ndio inatengeneza order block, lakini ukija kuitengeneza vizuri kulingana na rules za kuchora order block unakuja kuwa hii hapa. Then hapa ndio tukawa tunategemea entry, entry ya kuja kufanya kubai. Baada ya kuja kubai hapa, stop loss yako inakuja kuwa wapi? Entry hiyo hapo, then stop loss inatakiwa kuwa hapa chini almost kama 2 pips, unaona. Alafu target inakuwa kwenye hii hapa 15 minutes BOS, almost ilikuwa ni 12 hour risk to reward, to reward ratio. Hii hapa inatakiwa kuwa nini kwa target, lakini kwa bahati mbaya price ilivyokuja ikaingia. Baada ya kuingia na yenyewe ikafanya sweep, liquidity sweep kwenye hii hapa order block yetu, ikanyanyuka kidogo, alafu ivyorudi ikahiti, ikahiti stop loss. Kwa baada ya kuhiti stop loss, kitu gani kilichotokea? Na kwenye tu ya tulikuwa tuna hizi lows zilikuwa taken, taken out, unaona. Baada ya kuwa taken out, baada ya kuwa taken out, tukawa tena na order block nyingine hii hapa ambayo ni single candle order block, baada ya hii candle closure. Kwa hiyo baada ya hii hapa candle closure means our entry was supposed to be here. No, no. Stop loss kama kawaida hapo chini kwenye kando iliyofanywa liquidity sweep. Kwa hiyo target yetu ni ile ile kule kule juu kwenye 15 minutes BOS. Unaona? Kwa hiyo hapa ndo trade ambayo ungefanya ukikubali. Na ukiangalia price imeenda mpaka imehiti teki take profit ambayo ilikuwa ni kama pips 27, stop loss pips 2.5, pips 2 na nusu. Unaona una risk to reward ratio ngapi? Ya 10. Of which so mbaya. Kwa trade ya kwanza ilihiti stop loss, trade ya pili imehiti TP ambayo imeleta risk to reward ratio ngapi? Ya 10. Kwa hivyo ambavyo ndivyo ambavyo tutakiwa kufanya kuingia kwenye hii hapa pair ya Euro USD intraday. Kwa intraday unaona entry ilikuwa kama hivyo, then unatembea nayo mpaka hapo, mpaka hapo juu. Kwa hiyo nafikiri mmenielewa jinsi EURUSD, na sasa hivi bado still the trend is bullish. Kwa sababu trend ni bullish kwa sababu gani? A price ime break structure, tuna break of structure hii hapa BOS, unaona, tuna break of structure. Baada ya break of structure tuna inducement hapa. Baada ya inducement then tuna expect price ije, tuna order block, tuna order block hizi hapa mbili. Na order block ya kwanza hii ndio itakuwa eneo letu la kwanza la kubai. Hii order block ikifeli, basi tutakuwa na order block ile hapa ya pili, ila tunasubiria price. Price ikitake out this inducement then tutakuja kubai around this area hapa. Kwa hiyo tuendelee kusubiri, tuwe patient, patiently waiting. Zaidi ya yote, natakie siku njema, jioni njema, wiki njema na nice trading day. Thank you.